kafiri mta siamini Mwenyezi Mungu. Atarauneni naniona batumana tunakuona. Naona sabura ubao simana ubao tunaona chaki mnaiona naam tunaiona. Asema naam kwa vipo mnaviona. Je, Mungu wenu mnamuona? Mwenyezi Mungu mnamuona? Hapana, hatumuoni. Kwa kuwa hamuoni basi hayupo. Kwa kuwa hamuoni basi hayupo. Kwamba kila kinachoonekana ndicho kiaminiwe. Sisi tunaamini bila ghaibi, aliyozungusha hapa. Tunaamini sio Islam, tunaamini bila kuona. Sasa yule kafiri mulhid, mulhid ni kafiri, maana siamini kwa Mwenyezi Mungu wala Mungu wala nani. Yaani haamini kitu kama hicho. Kwa kuwa kinachoonekana ndicho kinatakiwa kuaminiwe, basi huyo Mungu haonekani, basi hayuko. Mbavu kwa unauona, na maana huko chaki na mimi nipo, ndio maana mnaniona. Huyo msiyemuona maana yake hayuko. Sasa miongoni mwa nakutaka kijana ni mzungumza kwa sababu ya jamaa katika dini, na nikishaona kwa akili ya ustadi, yaani akili ya mwalimu hatujaiona, basi mwalimu ana akili, maana yake haionekani. Sawa, yaani akiwa na maana kwamba si kila kisichoonekana hakipo. Kuna vitu vingine vya ndani lakini vipo. Kwa hiyo ukisema Mungu kwa kuwa haonekani hayupo, akili yako wewe haionekani iliko. Sasa kwa hiyo ndio basi wewe hauna akili. Hali kama hiyo ni maneno ya ile pepo zamani, mambo ya nani kikubwa tujitenge sana mtakaso Allah tabarak wa taala ili ndio ametuumba, na wala hauhitaji kwenda mbali sana, yako mengi ambayo kuyaangalia tu na kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yupo. Jamani, inshallah tunashukuru sana kwa sadaka zenu, tufanye dua, tufanye dua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala tufanyie wepesi inshallah, na kwa dua zenu inshallah tutasafirishwa kwa Jumapili kwa kijaji kwenda salama na Mwenyezi Mungu. Na leo kubwa ni kwenda kukuta ni dawu la ajima, ni dawu la ajima, ni dawu ni kosi ya maimamu nafika kila mwaka katika chuo cha Azhar kila mwaka. Kwa hiyo leo na madhumuni ni kwenda kutafuta matunda tukayopata kwa ajili ya kuleta hapa. Kwa hiyo inshallah tuombeane hicho cha kusudia tuweze kukipata inshallah. Kwa bihadhi niya, kila mmoja ana matatizo yake, ana mambo mengi ambayo anahitaji waweze kufanikiwa na kujisukuma kwa shida matatizo. Inshallah kumtia siku hii ya leo, juma ya leo, basi kwa sura hapa tumesoma kumwomba Mwenyezi Mungu kutuboreshe matatizo yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ile mazuri tunayotamani inshallah. Na siku ya kiyama atakuwa wote kile kitani ya kwa yake Allah Ta'ala kwa sala kwa bidhaa hii bila kwa sayyidina wa nabii na shafiina wa maulana rasulullah Muhammad al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zidna ilma wa zidna ilma. Inna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
kwa kuja kuelewana kabisa kwamba kufanya kwa shilingi ngapi, waje kumaliza mara moja inshallah.